Habari, mimi ni Khamisi Salim, mwalimu wa lugha ya Kituruki ndani ya Mapindi App, unit namba 3, somo la 3. Kwa hiyo ni 3. Tunakwenda kuangalia sasa tunasemaje? Kanuni za lugha. Tumesema unit namba 3, maudhui ni wakati uliopo. Şimdiki zaman. Şimdiki zaman. Wakati uliopo. Wakati uliopo tutakwenda kuufafanua kwa hatua zifuatazo. Naomba tuwe makini sana, tusiweze kuchanganya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni rahisi sana, tunaweza kuenda kufanua kanuni hapa. Ina machambuzi au inasemaje? Ina milolongo au maelezo ya vigawanyo. Maana yake ili tubadilishe kitendo kwenda kuna wakati uliopo, kuna hatua ambazo zinatakiwa zizingatiwe kwanza. Kwanza kabisa tunatakiwa tuwe tuna kitendo. Kitendo chochote kwenye lugha ya Kituruki kina ishia na mak au kinaishia na mek. Kuna kitenzi kisaidizi ambacho kinakuwa, kuna vitendo ambavyo vinakuwa vina maneno mawili. Ile neno la mwisho linakuwa ni etmek. So hivi naweza kusema ndio asili ya vitendo ambazo ni mak, mek na etmek. Sawa. Hapa kwa mfano yazmak ni kuandika. Kwa mfano hapa gülmek. Gülmek ni kucheka. Kwa mfano hapa ni rica etmek ni kutaka, tunasemaje? Rica etmek ni kutaka utafadhali, ni kutaka ahueni au kutaka usaidizi wa kitu fulani. Yani rica ediyorum kwamba naomba ufanye kitu hiki, ndiyo ambayo inakuwa hivyo. Kwa hiyo sisi twende na hizi kwanza, mak, mek, etmek. Sawa. Kwa hizi ni asili zinaonyesha kwamba ni vitendo. Hizi tatu hizi zinaonyesha asili ya vitendo. Sawa? Mpaka hapo tuko sawa. Kwa hiyo kwenye kitendo, kwa mfano tukichukua hapo yazmak. Kwenye siri moja hivi vitendo. Ukitoa mak, tukisema tukaifuta mak, itabaki yaz. Yaz inakuwa ni amri. Inakuwa fi'lul amr. Kwa hiyo hapo inakuwa kwenye tamko la amri. Yaz. Ukisema yaz maana yake andika. Yaani unamwamrisha yule ambaye unamwambia. Halafu ukitoa k tu. Yaani hapa maki ikawepo lakini tukafuta k tu, inakuwa yazma. Yazma maana yake ni katazo. Usiandike. Sawa? Usiandike. Halafu na hii sura inafanyika kwenye zile zote, kwenye mak, mek au etmek. Zote zinakuwa namna hiyo. Ukifuta mak yote au mek au mek, kule kuna etmek, si ndio? Ukifuta mak, zote zinabakia ni amri. Ukifuta k2 zinabakia ni katazo. Sawa? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukafafanua. Sasa tuangalie kanuni ya şimdiki zaman. Şimdiki zaman tunakiangalia kitendo. Tuna kitendo ambacho kinaitwa fiil. Tuna kitendo. Sawa? Kitendo hiki kimegawanyika kwenye makundi haya mawili kwa ajili ya şimdiki zaman. Lakini kila kundi
kuna kundi la pili limegawanyika tena katika vitoto viwili. Tutakwenda pia kuchambua, wala msiwe mna wasiwasi. Sawa? Ikiwa tuna kitendo chetu ambacho kimeishia na unsuzler, kimeishia na herufi consonant ambazo sio a, e, i, o, u. Sawa? Tunaangalia mwisho wa ile herufi ya hicho kitendo, consonant yetu. Kwa mfano, tuna kitendo kalkmak. Tuna kitendo kalkmak. Ili tuweze kuingiza hichi kitendo kwenye wakati uliopo, tunafuta hii mak. Mak, mek, etmek. Yani hii mak, mek kwenye kitendo tunaiondoa ili tuweze kukipa tuweke ziada ya kuweza kukipa kitendo katika wakati uliopo. Sawa, tunafanyaje? Tunaangalia nyuma ya hii consonant, nyuma yake kuna herufi gani ya kwanza ya silabi? Hamna. Tunarudi tena nyuma zaidi. Ipo. Kuna a. Kwa hiyo kukiwa kuna herufi ya nyuma baada ya consonant ya kwanza kabisa, baada ya hii inayofuata tu ndio inazingatiwa. Kama haipo, tunaenda nyuma, tunarudi nyuma mpaka mwisho wa kitendo. Lazima kutakuwa tuna silabi. Sawa? Kwa hizi za huku nyuma kuanzia hapa ya karibuni, ikiwa ni a au ikiwa ni i, basi tunaongeza kuna hicho kitendo mbele yake, tunaongeza iyor. Tunaongeza iyor, ndipo tunapata kitendo chenye wakati uliopo. Kukiwa kuna e au i yenye nukta, tunaongeza iyor. Kwa mfano, basi kuna a, kungekuwa kuna e, tunaongeza iyor ambayo ina nukta. Hii haina nukta, iyor, hii iyor. Sawa? Paka hapo tuko sawa. Kukiwa kuna o au u, tunaongeza uyor. Kukiwa kuna e au u, hii na nukta mbili, tunaongeza nini? Uyor. Uyor. Kwa hiyo hili ni fungu la kwanza la namna ya kuongeza kukiongezea kitendo nyongeza ya kwenda kwenye wakati uliopo. Kwa hiyo kalk, hii itakuwa ni kalk. Tunaangalia hapa, imeishiwa na consonant baada ya kufuta maki, imeishiwa na consonant. Kwa hiyo inakuwa ni hapa. Tunaangalia sasa herufi ya silabi ya kwanza kutoka mwisho wa kitendo ni ipi? Ni katika hizi au katika hizi? Kuna a, kwa hiyo ni hapa. Tunachoongeza ni hii hapa, iyor. Kwa hiyo inakuwa ni kalk. Inakuwa ni kalkyor. Kalk ni inuka, amka. Kalkyor, anaamka. Kwa hiyo tumeongeza iyor kwa sababu nyuma yake tuna herufi a. Na ikiwepo herufi a, silabi ndio ya kwanza kutoka mwisho wa kitendo chote ambacho kilikuwa kimeishia kuna k, inakuwa tunaongeza iyor. Kitendo kwa mfano girmek. Hatua ya kwanza tunatoa meki, tumesema. Kwa hiyo tunafuta meki, alafu tunaongeza nini? Hii imeishiwa na consonant. Herufi silabi ya kwanza kutoka mwisho ni nini? Ni i. Kwa hiyo yenye nukta. Kwa hiyo tunaondoka nini? Tunaongeza nini? Iyor. Kwa hiyo giri yor. Ukisema mpaka hapa gir, ingia. Giriyor, ana ingia. Kwa huo ndio utaratibu ambao unaweza ukakufahamisha vizuri zaidi. Koshmak. Koshmak ni kukimbia.
Kwa hiyo hatua ya kwanza tunatoa hii mak au mek, tunatoa, inabaki kosh, kimbia. Tunataka kuongezea wakati uliopo ni o au u, si ndio? Na hapa baada ya silabi ya kwanza kutoka mwisho ni o, kwa hiyo inakuwa ni koşuyor. Koşuyor. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani tunavyobadilisha vitendo kuja kwenye wakati uliopo kwa urahisi zaidi. Sawa. Kitendo kingine kwa mfano, ili kuweza kuweka wazi zaidi. Görmek. Görmek ni kuona. Hatua ya kwanza tunafuta hii mak au mek, tunaifuta, inabaki gör. Gör maana yake ni ona. Unampa amri yule ambaye unamwambia au unazungumza naye. Kwa hiyo imebakia gors. Tunaongeza nini? Silabi ya kwanza kutoka mwisho wa kitendo nini? Ni yenye nukta mbili. Kwa hiyo tumeshaambiwa kwa kuna au u, tunaongeza uyor. Kwa hiyo ni görüyor. Anaona. Kwa hiyo huu ndio mtazamo mzima wa kanuni ya kuongeza nyongeza ya kitendo katika wakati uliopo. Mfumo hili ni fungu la pili. Hiki ni kigawanyo cha kwanza. Samahani, hichi ni kigawano cha kwanza. Tumesema tuna vigawanyo viwili. Kanuni na vigawanyo viwili. Hichi ni kigawanyo cha kwanza. Kigawanyo cha pili kina vigawanyo viwili vitoto. Nacho tutakwenda kukiangalia kwenye somo linalofuata kwa uwazi zaidi, manake na chenyewe kina machambuo kama hivyo. Kwa hiyo mpaka hapa nadhani mtakuwa mmeshafahamu. Ili kitendo ukiongezea wakati uliopo kwenye kanuni ya kwanza a. Sawa? Kanuni ya kwanza a. Au hii tuipe a, alafu b itakuwa ina fungu viwili vitoto. Tutaenda kuelezea kwenye somo linalofuata. Kwa hiyo kanuni a ya kitendo cha wakati uliopo ni kutoa mak, unakiangalia kitendo kimebakia na consonant, herufi ya mwisho ndio. Basi unaangalia hiyo kabla, baada ya herufi ya consonant kwenda kushoto kuna herufi gani ya kwanza ya silabi. Unaangalia ni a, unaongeza hii, ni i, unaongeza hii, unaongeza hii, ni i, unaongeza hii, o au u, unaongeza hii, au u, unaongeza uyor. Kwisha kazi. Hiki ni kifungu a cha kanuni ya kuongeza kwenye kitendo wakati uliopo. Sawa? Kwa hiyo ni mifano, au tunaweza tukatoa mifano mingine. Hebu tuangalie mifano mingine chap hapa kwa ajili ya kuweza kwa mfano gülmek. Gülmek. Tuna gülmek. Gülmek ni kucheka. Sawa, kama gülmek ni kucheka, tunachotakiwa hapa tunafuta kwanza mak. Sharti ya kwanza tunafuta mak. Hatua ya kwanza tunafuta mek yetu hapo, baki na gül. Gül maana yake cheka, lakini pia ina maana ya ua. Lakini sisi tuko kwenye vitendo. Kwa hiyo ni cheka. Imeshona consonant, yes. Herufi ya kwanza ya silabi kutoka kwenye consonant ni ipi? Ni u yenye nukta. Naangalia penye nukta ipi yenye nukta? Hii hapa. Kwa hiyo u tunaongeza uyor. Tunaongeza uyor tu hapa. Kwisha kazi. Tumeshapata kitendo chenye wakati uliopo. Gülüyor, anacheka. Na chukua kitendo chochote, ukitoa mak, herufi ya mwisho wa kitendo chenye amri inakuwa ni consonant, basi unakuja unaangalia hapa. Kama ni consonant, yes, tuko kwenye hapa kwenye kifungu a cha kanuni ya kitendo kilichopo. Na mpaka hapa uwe mwisho wa somo letu hili la Shimdiki Zamani kwenye kanuni kifungu a. Tunakwenda kifungu b, lakini somo la 4. Jifunza Kituruki na Khamis Idi Salim, elimu kiganjani, hapa Mapindi App. Kwa heri.